Mungu kwa hiyo awamu ambayo imepita, na tunawakaribisha katika awamu ya pili. Tuendelee na kusikia wasia wake Mungu kwetu kupitia kwa kitabu ama waraka wa Waebrania. Tunawapenda katika jina la Yesu Kristo, na ni ombi letu ya kwamba mtaandamana pamoja nasi hadi tutakapotamatisha hiki kipindi kwa sifa na utukufu wake Mungu. Jumapili iliyopita tuliweza kuanza sura ya 4 na tukajifunza mistari yake mitatu. Tulipokuwa tunaendelea kukumbushwa kuhusu kutofika kwa nchi ya ahadi ama kutofika katika pumziko la Kanaani kwa Waisraeli ambao Mungu aliokoa kutoka utumwani Misri, akatembea nao jangwani wakiona nguvu, uweza na miujiza yake, lakini sababu ya kutoamini hawakuweza kufika hiyo nchi ya Kanaani. Na tukaendelea kuonywa kwamba tujichunge yale ambayo yalifanyikia hawa Waisraeli yasiweze kutufika sisi, sababu kuna uwezekano iwapo hatutaamini, iwapo hatutaenenda katika njia zake Mungu, na iwapo tutatamani kurudi mahali ambapo Mungu alituokoa kutoka. Na nakumbuka ya kwamba nilipokuwa tukianza hii sura, nilisema kwamba imeongea kwa njia kubwa kuhusu pumziko. Na nikasema ya kwamba tutaona aina 3 ya pumziko. Na nikasema ya kwamba hizi pumziko 3 zinatokana naye Mungu, zote 3. Pumziko la Sabato ama la siku ya 7, pumziko la nchi ya Kanaani, na pumziko la watu wa jamii ya Mungu ambao Mungu ametuahidi. Wacha tuanze kuangalia hizi aina ya pumziko, na tutaanza na pumziko la Sabato. Tukisoma katika mstari wa 4 katika sura ya 4 ya waraka wa Waebrania. Wacha tusome tusikie neno la Mungu linasemaje. Waebrania sura ya 4 mstari wa 4. Kwa maana ameinena siku ya 7 mahali fulani hivi: Mungu alistarehe siku ya 7, akaziacha kazi zote. Biblia ya Kizungu inasema, For he spoke in a certain place of the 7th day this way, and God did rest the 7th day from all his works. Yani kutoka kwa kazi zake za uumbaji.
Hii pumziko tutaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Nafikiri ni vizuri tuweze kusoma. Genesis chapter 2 verse 2. Hata pia ni vizuri tunaweza soma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona aina ya kwanza ya pumziko ambayo imenenwa katika waraka wa Ebrania. Pumziko la siku ya 7. Na tumeona vizuri kupitia kwa maandiko, Biblia ikisema ya kwamba baada ya Mungu kuumba mbingu na ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 6, akampumzika siku ya 6 baada ya kumaliza kazi zote alizozifanya. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kazi ya uumbaji Mungu alikamilisha katika mwanzo wa ulimwengu. Lakini tusichanganyikiwe hapa. Kuna uumbaji ambao Mungu alishafanya na akakamilisha. Hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza umba. Lakini kuna uvumbuzi. Uvumbuzi ama naweza sema discoveries ama inventions. Hayo ni mambo ambayo mwanadamu anafanya, pengine kupitia kwa utafiti, akitumia ujuzi ambaye Mungu ameruhusu akuwe naye, akitumia rasilimali ambazo Mungu tayari ameziumba. Kwa hivyo tuweze kuelewa hapo. Wakati Biblia inasema ya kwamba Mungu baada ya kufanya kazi ya uumbaji, kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake, alipumzika kutokana na kazi ya uumbaji. Kwa hivyo hata pengine kama kutatokea mnyama ambaye hajaionekana, ni mara ya kwanza anaonekana, sio ya kwamba ameumbwa wakati huu. Aliumbwa tangu mwanzo, ni venye mwanadamu hakuwa amemfumbua ama amemfahamu. Na vile vile hata milima, mito na mambo yote ambayo yako katika ulimwengu, hakuna kitu kipya kinaumbwa ambacho Mungu hakukiumba alipokuwa akifanya uumbaji. Na Biblia inatuambia kwamba baada ya siku 6 Mungu akapumzika. Na ukienda usome katika kitabu cha Kutoka ama Exodus sura yake ya 20 mstari wa 8 hadi mstari wa 11, utaona Mungu sasa akileta ufahamu ama maelezo ya ili pumziko la Sabato kwa Waisraeli kupitia kwa Musa. Tuangalie tuone
ni mahali ambapo panajulikana sana, sababu ni mahali ambapo amri 10 za Musa ziko. Sura ya 20, tusome mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Tusikie venye Mungu anasema kupitia kwa Musa. Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Biblia inasema hivi: kumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe, mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliyo ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Si mnaona? Katika kitabu cha Mwanzo tunaelezewa jinsi Mungu alifanya kazi yake ya uumbaji siku 6, kuumba kila kitu, kila kiumbe, kila kitu ambacho kinaonekana mbinguni, duniani na hata baharini. Kapumzika siku ya 7. Pumziko la Sabato halikuishia hapo. Akaona hili pumziko la Sabato lazima, katika maagizo na maelezo ambayo ninaelezea watu wangu, iwe mojawapo ya maelezo, na ikawekwa kuwa mojawapo ya amri 10 za Mungu alizopeana kupitia kwa Musa. Kwa hivyo tunaona pumziko la Sabato ilianza naye Mungu, akapumzika baada ya kufanya kazi zake za uumbaji, kisha akakuja akaiweka kama amri kwa watu wake wa Israeli. Na ukumbuke, ukisoma katika Biblia kuna mahali imeandikwa ya kwamba sio ya kwamba Waisraeli walikuwa taifa kubwa sana ama wenye nguvu sana ama wengi sana, lakini Mungu aliwachagua wawe taifa lake spesheli, ili kupitia kwa hili taifa la Israeli walimwengu, watu wa mataifa yote waweze kumfahamu Mungu. Akachukua hilo pumziko la Sabato ambalo alipumzika na akaliweka liwe katika maisha ya taifa lake teule. Pumziko la Sabato. Nafikiri kufikia hapo tunaelewa pumziko la Sabato. Tukienda katika pumziko la pili, ambalo sasa ni pumziko la Kanaani. Pumziko la kufika katika nchi ya ahadi. Na hebu tusome mstari wa 6, mstari wa 5 na 6 katika waraka wa Hebrania. Tuone Biblia inasema aje. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia
kwa sababu ya kuasi kwao. Umeona? Biblia inasema ya kwamba wacha turudie mstari wa 5. Ama wacha turudi, tuanzie tu mstari wa 4 tena. Kwa maana ameinena siku ya 7 mahali fulani hivi: Mungu alistarehe siku ya 7, akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo sasa mahali pengine sasa, sababu mstari wa 4 unaona imeanza kwa maana ameinena siku ya 7 mahali fulani. Tulishike hilo fungu la maneno mahali fulani. Na hapo mahali tumeona ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 na Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Mungu akiongea kuhusu pumziko la Sabato. Sasa anaendelea kusema na hapa napo. Si unasikia? Biblia inasema mahali fulani akaongea kuhusu pumziko la Sabato. Sasa hapa napo. Kwa hivyo ni mahali tofauti na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2, ambayo pia imerudiwa katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Sasa hapa haongei kuhusu hilo pumziko la Sabato. Sasa wacha tusome vizuri huo mstari wa 5. Tukishajua sasa haongei kuhusu pumziko la Sabato, anaongea kuhusu pumziko lingine. Mstari wa 5. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliokuwemo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Unasikia? Huo mstari wa 6 unaongea kuhusu pumziko tofauti na lile ambalo limenenwa katika mstari wa 5. Sasa wacha tuangalie tuone ni mahali wapi hapa ambapo pananena kuhusu pumziko lingine. Ni vema tuweze kusoma Zaburi 95. Zaburi 95. Tuone ni pumziko gani. Na wacha nisome hiyo Zaburi mzima ya 95. Psalm 95, sababu sio ndefu sana. Biblia inasema hivi: Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mikono wake. Ingekuwa heri leo musikie sauti yake. Sasa sikia, kuanzia mstari wa 8. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu miaka 40. Nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira zangu, wasiingie rahani mwangu. Ni wazi katika safari ya Waisraeli walipitia Meriba, na kama nakumbuka vizuri ni mahali ambapo Musa aliambiwa nenee jiwe na akaligonga, nafikiri. Na kama sio hivyo, samahani, sikumbuki vizuri. Lakini kuanzia mstari wa 8 kwenda mpaka mwisho hiyo sura, Mungu anaeleza kuhusu Waisraeli wakiwa jangwani, wakiongozwa na Musa miaka 40, wakimhuzunisha. Naye akasema, ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Sasa unaona sababu ya hawa watu kumwasi Mungu, kwa sababu ya kumkasirisha, aliapa ya kwamba hawataingia katika raha yake. Na ni vizuri sasa tutafute mahali pengine katika vitabu vya sheria, tuone Daudi katika hii Zaburi ya 55 alikuwa naongea kuhusu mambo gani katika vitabu vya sheria. Twende katika kitabu cha Hesabu, Numbers. Sura ya 14 mstari wa 19. Numbers chapter 14 mstari wa 19 hadi 21. Tuone. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa. Au ni maneno yake Musa akiombea na Israeli msamaha kwake Mungu. Hesabu 14 mstari wa 19. Na kusihi usamehe uovu watu hawa, kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Mstari wa 20, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, huyo ni Mungu anasema, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Mstari wa 22, kwa sababu hawa watu wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu, sikia sasa mstari wa 23, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao,
wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. 24. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na kwa uzao wake watauimiliki. Wacha turuke hadi mstari, ama tuendelee mpaka mstari wa 30. Wataimiliki. Mstari wa 25. Basi Wameleki na Makanani wakaa katika bonde, kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, je, nichukuane na mkutano huu muovu huu uninungunikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiao. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu, kwa jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia, hakika yangu hawataingia katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefuno na Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, yani nimesoma katika Zaburi 55 na pia katika hicho kitabu cha Hesabu sura ya 14, ili tuweze kuona na kufahamu ya kwamba wakati Daudi anaongea ya kwamba waliomwasi Mungu aliapa ya kwamba hawataingia rahani ama pumziko lake, aliyamaanisha ya kwamba Mungu alisema kwamba Waisraeli waliomwasi aliapa ya kwamba hawataingia katika nchi ya Kanaani ambaye Mungu aliapa ya kwamba ataketisha baba zao, yani Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tukishajua hivyo, ni wazi ya kwamba pumziko ambalo Zaburi 55 inaongea, ingawa inasema ni rahani mwake Mungu ama pumziko lake Mungu, inamaanisha ama mwandishi wa Zaburi anaongea kimfano kuhusu pumziko la kuingia katika nchi ya Kanaani. Nafikiri tumeelewa. Kwa hivyo Zaburi 55 na Hesabu 14 zinaongea kuhusu pumziko moja, ama zinaongea kuhusu jambo moja, Waisraeli kuingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 6. Sasa katika kitabu cha Hebrania sura ya 4 mstari wa 6 nasema hivi: Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Umeona? Na tumeona vizuri sana katika kitabu cha Hesabu
ya kwamba Mungu alisema wale watu ambao walikuwa zaidi ya miaka 20 wa Israeli wakati waliopokuwa wakihesabiwa, sababu ni watu walikuwa wanajielewa na kufahamu, na wakamuasi Mungu, sio kwa kutojua, ni kwa maamuzi yao wenyewe. Hao ndio Mungu alisema ya kwamba mizoga yao itaishia jangwani, itatapakaa jangwani. Na ukiendelea kusoma kuna mahali amesema ya kwamba katika kitabu hicho cha Hesabu ya kwamba wale wana wenu ambao mlisema Mungu amekuja kuwaulia jangwani, hao ndio watakaofika nchi ya Kanaani. Kwa hivyo umeona, huu mstari wa 6 unasema ya kwamba iko wale ambao walitakikana wafike katika nchi ya Kanaani, lakini hawakufika kwa kutoamini, lakini vizazi vyao ama watoto wao waliweza kufika hiyo nchi ya Kanaani. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Mungu aliweza kufikisha watoto wa Waisraeli katika nchi ya Kanaani, wale ambao hawakuwa wamefikisha miaka 20 wakati wa kuhesabiwa. Tukisoma sasa, ninafikiri sasa tunaelewa, tumeshika hizo pumziko mbili, pumziko la Sabato na pumziko la Kanaani, kuingia katika nchi ya ahadi. Sasa ningetaka niwaeleze hizi pumziko mbili, pumziko la Sabato na pumziko la nchi ya Kanaani. Mungu alizitumia kutuelekeza tangu mwanzo, kuelekeza watu wake tangu Waisraeli katika pumziko hili la tatu ambalo tutaongea kulihusu. Lakini nafikiri muda ambao tuko nao hatutaweza kuongea kuhusu pumziko la tatu ambalo limeongelewa sana katika mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Pumziko ambalo ile pumziko la kwanza la Sabato, pumziko la pili la kuingia katika nchi ya Kanaani, zilikuwa ni kivuli, ama hizo pumziko zilikuwa zinatuelekeza, ama Mungu anazitumia kutuelekeza katika pumziko la umilele. Sababu lakini nafikiri nikianza nitachukua muda sana. Tutaona kuhusu hilo pumziko Jumapili ijayo. Lakini ili tuweze kuwa na picha ya mambo ambayo tutaweza kujifunza Jumapili, wacha nisome tu, sitaelezea. Nisome tu mstari wa 7 hadi mstari wa 11 ili tuwe na picha kuhusu maneno ambaye tutakuja kujifunza Jumapili, Mungu akitujalia. Kwa hivyo nisome Waebrania sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 11. Inaongea kuhusu pumziko lake Mungu.
Na pia unaona katika mstari wa 5, mstari wa 5 unaanza aje? Na hapa napo. Haya, tukienda kwa mstari wa 6, nasema kuna mahali mstari wa 4 Biblia inasema mahali fulani. Unaona, mahali fulani. Haya, mstari wa 5 inasema na hapa napo. Haya, angalia tukianza mstari wa 7. Aweka tena siku fulani. Hayo mafungu matatu ambayo inaongea kuhusu. Mstari wa 4 inasema mahali fulani. Mstari wa 5 unasema na hapa napo. Mstari wa 7 unasema aweka tena siku fulani. Na nakumbuka nimesema ya kwamba mahali fulani ilikuwa inaongea kuhusu pumziko la Sabato, na hapa napo ilikuwa inaongea kuhusu pumziko la kuingia Kanaani. Sasa mstari wa 7 unaanza aweka tena siku fulani. Umesikia? Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya mwingi hii, leo kama nilivyonena tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu. Mstari wa 7 unamaanisha wakati wa kwanza aliongea katika kitabu cha Mwanzo. Safari ya pili ameongea katika Zaburi, ambao ni maneno yalikuwa katika kitabu cha Hesabu. Sasa hapa mstari wa 7 sikia, aweka tena siku fulani. Kwa hivyo sasa anaongea sasa kuhusu pumziko lingine. Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii. Sikia, baada ya Zaburi 95, miaka mingi ambayo imepita, anakuja kurudia haya maneno katika waraka wa Hebrania, kiongea kuhusu pumziko lingine ambalo tutakuja kuona. Wacha nisome sasa nikifuatisha. Najua sasa tumeshaelewa ya kwamba sio lile pumziko la Sabato, sio lile pumziko la kuingia nchi ya Kanaani, ni pumziko lingine ambalo Mungu amekuja kunena miaka mingi sana baada ya Zaburi 95. Aya mstari wa 7 sura ya 4. Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia siku yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. So nasikia? Lakini wacha tu nisome, nitakuja kuelezea Jumapili. Haya, mstari wa 9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. So nasikia imesalia bado. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake ameistarehe mwenyewe katika kazi zake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. So nasikia ni raha ingine ambaye tunatarajia. Lakini sababu ya muda, wacha tuweze kufikisha hapo. Mungu atatujalia na tutaweza kuendelea kutoka hapo siku ya Jumapili. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki, aweze kututenda mema, atulinde na atuhifadhi, atutangulie katika safari zetu zote. Uwepo wake na ulinzi wake uwe nasi kila mahali tutakapokuwa katika hili juma linaloanza, mpaka atakapo tukutanisha wakati mwingine kwa sifa na utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Yesu ni mwaminifu. Ametulinda na ametuhifadhi. Cheni tuweze kuomba ili tuweze kutamatisha ibada yetu ya siku ya leo.